Ah, we mtoto, mbona umezidi kuwa pesi kali? Unajua zamani ulikuwa una kimwili kidogo dogo, ila sasa hivi kidogo unaonekana mtoto umenawili wewe. Huh? Imekuwaje? Mbona umepotezana miaka michache sana? Umekuwa hivyo. Kwa nini nani? Mami sikuelewi. Wewe, kwa nini umesoma shule gani? Kinyerezi. Kinyerezi. Sasa mimi nilikuwa form 4 kipindi wewe upo form 3. Sasa na kuona umebadilika, umekuwa pisikali sana. Aise ushanchanganya. Masiala, nipe namba ili niendelee kukukumbusha, naona una haraka. Tia namba hapo. Asante. Nitakucheki nikukumbushe. Oya wanangu. Unamjua ile demo? Nimjue wapi kaka? Nimjue wapi? Eh? Hii ndo michezo yangu mimi ninapopata kama demo ndo hivi hivi yani. Wewe isiishi ndo tunakupa demo. Oye saluti wanangu. Nimekukubali. Sema kile kitoto kizuri. Kikali pisi. Wewe sio nilikuwa naitolea macho. Oya wanangu. Mimi nawaambia kila siku nyinyi acheni kunyungutuka. Acheni kufanyaje? Acheni kunyungutuka. Mimi kajua umesoma naye kweli bwana. Kumbe mimi hayupo. Kama ingia kingi niambie wa. Basi nipe namba yako basi nitakucheki baadaye ili tukumbushane mambo ya shuleni. Kubali baba. Sasa yule ningemsimamisha hivi hivi macho makavu? Ah, asingekubali. Kiukweli ninafurahi sana. Asante. Kwa sababu mwanamke ninayempenda anaingia ndani kwa mwanaume anayempenda. Hivi nikikwambia huko ndani haja kuingia mwanamke utaamini? Oya kaka vipi? Vipi wewe? Bora kama hivyo. Eh? Kumbe wewe noma. Kila kitu kinawezekana. Basi si mwanielewa. Sasa wewe utegemea kama nitakuwa na mtoto kama wewe. Tutegemeaje? Kwanza kwa mazingira nilompatia tu yale. Mimi hizo ndo mambo zangu. Mimi nakwambia mimi ndo mkali wa hizi kazi. Si unajua? Mzee wa titi for 30. Gusa unase. Uwe mtoto mdogo na nyungutuka nyungutuka na kwambia sikiliza, fata nyayo zangu. Yaani ukitaka kuishi vizuri, fata nyayo zangu. Unapata vitoto smart. Hebu kiangalie hicho kitoto kwanza. Wewe ulitegemea? Ah, mwanangu sijategemea. Huwezi kutegemea. Mdogo wangu. Hii akili. Ukitaka kupata vitoto kama haya, fata nyayo zangu. Mimi ile ndio michezo yangu. Concord. Kwanza hawezi kukosa demo kwa staili ile. Unyama sema. Unyama? Ngoja. Ngoja siamini mpaka dakika hii. Nisikilize sasa. Wewe mwanangu tembea, mimi ngoja kwanza. Na jambo langu. Sema usisahau basi kufika pale maskani. Kuna issue nataka tuongee. Mtu yoyote akikuuliza, "Oh, Shadow yupo wapi?" mwambie ana jambo lake. Au sio? Baridi basi. Naona kama inaota. Mawazo yanakuja kwenye kichwa changu. Sina raha mie. Mbona umebadilika hivi? Yaani umekuwa mzuri afu, yaani umekuwa mzuri kuliko mwanzo, yaani unawaka mtoto. Mtoto kweli yaani. Kwa nini nani? Si, wewe unijui mimi? Unijui mimi na tumeweza shule moja? Shule gani? Shule moja, yaani shule moja mimi na wewe. Haina jina. Shuka. Shuka kwanza.
Kwa hiyo sasa tunafanya aje rafiki yangu? Unajua tujaonana muda sana. Yaani tujaonana. Kwa hiyo hapa wewe. Eh? Unajua? Sasa kwa nini unasumbua watu? Wewe mwizi. Mimi sio mwizi. Wewe ni mwizi. Mimi sio mwizi. Sasa kama mtu mjui kwa nini unasimamisha na unamfusha kwenye pikipiki. Basi tu. Ninyi vijana ninyi ndio wezi. Hapana. Wewe mwizi. Sio mwizi. Kwa Mungu. Sasa kwa nini unasumbua watu? Basi tu. Kwa nini unamfusha mtu kwenye pikipiki? Basi. Kwa nini? Sasa wewe utaonyesha mfano kwa wengine. Mimi ni tabia zenu. Samee brother. Wewe utaonyesha mfano kwa wengine. Panda pikipiki. Pana angalia mbele huko. Allah. Allah. Allah.